Ni wakati na wasaa mwingine tena wa kimichezo, nikiwa nawe mtu wa burudani, mtu wa michezo na shabiki kindakindaki wa sports. Basi ni kuambie kwamba hapa ndipo sehemu husika ambapo utapata taarifa pamoja na maarifa kuhusiana na michezo pamoja na burudani. Jambo la muhimu ambalo wewe kama shabiki unatakiwa kufanya ni kuweza kujiunga nasi hapa ili usiachwe na kupitwa na kila habari mpya ambayo inakuja mikononi mwetu, nasi tunakuletea wewe kama wajibu wetu. Sasa habari ambayo hivi sasa imekuwa ikirandaranda katika engo za kimichezo ni swala zima la kuhusu klabu ya Yanga kumpata mwalimu mpya. Nazungumzia yule head coach wa Yanga kwa hivi sasa amekwisha ondoka hapa nchini, na Yanga mpaka muda huu tunaozungumza walikuwa wanafanya mipango ya kumleta kocha mpya. Sasa habari kubwa ambayo tunayo hivi sasa ni kwamba Yanga wana surprise kubwa ya kuandaa hafla kwa ajili ya mapokezi makubwa kabisa ambayo pengine haijapata kutokea ama yatakuwa ni ya kitofauti kama ambayo watu wamezoea kuyaona siku zote. Mapokezi hayo ni ya kocha mpya ambaye anatarajiwa kupokelewa siku chache hizi zijazo hapo mbele. Haijawekwa wazi kwamba ni siku gani wala ni tarehe ipi, lakini tayari kwamba kuna zile za chini chini ambazo tumeweza kuzinasa hapa mezani kwetu kuhusiana na klabu ya Yanga kuweza kumleta kocha huyo mpya. Baadhi ya watu wameonekana kuhusisha uhusika huo wa kocha mpya wa Yanga na baadhi ya makocha kutokea hapa barani Afrika. Imekuwa ni mara nyingi sana kuona vilabu vya soka vilivyokuwa na maendeleo ya kifedha na kiuchumi kuweza kutafuta makocha wenye weredi na ambao watakaoweza kuzifikisha timu zao katika stage kubwa na stage zilizopevuka zaidi. Sasa kwa upande wa Yanga, wao pesa sio matatizo kwao. Wao wanachokitaka ni kwamba wakiwekeza kweli fedha zao basi zifanyiwe kazi kweli kweli, kama vile ambavyo mtu unaweka pesa zako katika biashara na unataka zirudi, basi lazima uwekezaji wako uwe ni uwekezaji makini. Na kwa upande wa Young Africans wana Jangwani, nao pia wanapambana kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wanataka kuleta kocha kweli, lakini sio ili mradi kocha, yani kocha bora lakini sio bora kocha. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo Young Africans wanayo. Sasa mimi nikwambie, kama wewe ni shabiki wa Yanga ama wa Simba, huu ni wakati wa wewe kuweza kujiunga nasi ili usikose habari muhimu, habari nyeti kuhusiana na tetesi na soka letu la nyumbani hapa. Hakikisha